Ya Rabbi shrahli sadri wa yassir amri wa halu ukta min lisani yafqahu qawli. Mimi nimesimama hapa ni imamu msaidizi. Kwa hiyo nashukuru kwa kumaliza kufanywa msikiti wetu huu. Kwa hivyo tunashukuru kwamba leo tulikuwa tuna furaha kubwa sana na tumeweka dhikri ya ghafla moja kwa ajili ya kumaliza hii kazi yetu ya ujenzi wa msikiti, na hivyo tunatarajia kuweka dhikri nyingine baada ya ufunguzi wa msikiti siku ya tarehe 10 tujaliwa bila Mwenyezi Mungu tukiwa hai na uzima. Tunakaribisha wale wote wanaotaka kuja kutuunga mkono siku ya kufungua msikiti, pia tunakaribisha kwa hivyo. Allah.
Kwa sasa, akaunti ambayo itatumika kupokea michango ni Payment Bank yenye jina la Tears of Joy Foundation. Akaunti namba ni 90814021 na sort code ni 040344. Au wasiliana na Ustaz Amer Ahmed kwa simu namba UK plus 4479902885 kwa simu namba 0653545454 au 0777421112. PBZ Islamic Bank Tears of Joy Foundation account number 0788883001 Swift code PBZ@TZTZ branch IB Mpirani.